Naitwa JQ, ukipenda nitajaa mnyama. Najua unajiuliza kwa nini na furaha? Jibu ndio. Na furaha kwa sababu natumia maziwa ya soya yanayotoka katika kampuni ya Jidasa. Je, wewe unatumia maziwa gani? Ushauri. Tumia maziwa ya soya yanayotoka katika kampuni ya Jidasa. Maziwa haya ni maziwa bora, madhubuti, yanayotoka kufanya ujisikie vizuri. Na maziwa haya yanapatikana kwenye gramu 1, gramu 800, gramu 500 na gramu 400 na kadhalika. Na yamethibitishwa na TBS na mawakala wetu wapo nchi nzima. Yesa, naitwa JQ, ukipenda Jaa Quality. Hii ni Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjinga kwanza kupata clip interview na kila kitu. Eh bwana, leo niko na DJ mkubwa ambaye anaitwa DJ Upudo. Utajua mambo mengi kupitaka nipige naye story ili uweze kujua kila kitu ambacho anakifanya Upudo. Eh bwana, Upudo Texas, niambie mwanangu. Kagaida baba. Fresh vipi harakati? Sheria. Wa mwanangu, ukisikia Upudo watu wanadhani Upudo yani huyu atakuwa sijui mtu gani. Kazi zako zinaenda na watu wanazikubali. Nataka nifahamu, nipe siri ya mafanikio ya kazi zako ambazo unazifanya DJ Upudo. Cha kwanza tunajua bwana ubunifu. Yeah. Kujiamini kwenye kazi. Vitu kama hivyo, vitu vingi tu vya kujiongeza mwenyewe. Yeah. Na ile kwa peace sana na watu, tunajua bwana. Yeah. Watu wanazidi kukubali. Unahisi umwazidi nini madiji wengine? Kwa sababu wewe ngoma zako unazopenda na mashabiki zako wanahisi wanakubali sana kazi zako. Ni uwezo tu, tunajua bwana. Ndio maana naitwa vidole 60 kama jini. Yeah. Kwa mimi ninapokuwa kwenye kazi zangu najiongeza ninavyojua mimi. Yeah. Hivi mliona vibe ya leo, maana vibe ya leo sio kitoto, watu wamekubali na paka unaona hapa watu wamejaa wanakuangalia wewe kwa sababu wanakukubali. Wewe unahisi nini? Ah, mimi nahisi furaha kubwa sana. Ndio maana nipo nao. Yeah. Napenda kuambia mimi mashabiki zako. Mashabiki zangu mimi napenda kuambia ile, tunajua bwana tuwe pamoja. Tushikamane kwenye shida na raha, tunajua bwana ndio kama hivyo. Ukiacha Jeusi, wewe kwenye nani, kwenye muziki wako au kwenye kazi zako, kuna wasanii ambao unawasimamia au wewe mtu yote unaweza kufanya naye kazi au iko vipi? Lebo naona kama kuna mtu wa pembeni anahitaji kufanya kazi na mimi, tunakaa chini tunaongea, tunapiga kazi. Anatajie wasanii ambao wapo kwenye lebo yako wewe, na lebo yako inaitwaje? Inaitwa ile Upudo au iko vipi? Lebo yangu mimi kwa ufupi inaitwa Sava. Ina wasanii wangapi? Kuna wasanii kama 4 au 5. Kuna Jeusi MC. Kuna Kanali Mjeuli. Kuna Chogo MC. Kuna Chogo MC. Kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Moody Sniper. Wapo kama hawa. Kwenda nifahamu hii nani studio yako ina record tu wasanii wa Singeli Bakora au Hadi Laza unapiga au uko vipi? Yaani mimi jinsi nilivyo, Singeli aina yoyote napiga. Ukija unaimba Laza, tunafanya kazi na kupigia. Bakora mchaka mchaka unapiga mikwaju. Kwa hiyo sasa hivi kuna ngoma gani ambazo sasa hivi unakaribia kuziachia ambazo hazijaachiwa lakini unahisi kwamba ngoma hizi zikitoka zitakuwa kali zaidi? Yaani cheche, kuna Bakora moja hiyo, kuna Jeusi na Kanali, kuna nyingine Jeusi, kuna Dogo Chogo na Kanali, zipo kama tatu hivi. Yaani kama wiki ijayo naweza nikaziachie. Utaratibu wa kazi zako uko vipi, au mtu yote anaweza kaja kwa muda wote saa yote au iko vipi? Mimi niko hivyo masaa 24 nafanya kazi. Studio yako ipo maeneo gani ili watazamaji wako kama mtu akitaka kumpata Upudo ajue mimi nampata mazingira gani na aweze kujua anafanya kazi na wewe vipi? Ya, mimi studio yangu ipo mtoni kwa Aziziali. Unajua bondeni kule beach. Watoto wengi wanajua. Beach ukivuka daraja tu pande ya pili kuna nipata. Kwa hiyo mtandaoni upo ili watazamaji kama wakitaka kupata mtandaoni wajue kwamba tunampata vipi Upudo, kwa sababu kuna wengi wasanii wengi wanatamani kufanya kazi na wewe lakini wanashindwa kujua na kupata vipi. Ya, mtandao nipo, ndipo Facebook, nipo Instagram. Ya, Kwa mwanangu nashukuru sana DJ Upudo, umetisha kinyama ile mbaya. Poa.